Sio Azam ni timu kubwa, Azam mwenyewe ni timu kubwa. Kwa timu kubwa zinapokutana mchezo huwa unakuwa mzuri, hata standard ya mchezo inaongezeka. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kuangalia picha ya mechi mbili kwamba Azam either ashinde FA au ashinde ligi, na pengine kwa hapo ukianzia kwenye FA sasa ndo hapo mnaanzia kwa mweka nguvu kwa kiasi gani FA, kwa sababu pia ina kombe mbele moja kwa moja ambalo inawezekana mkaingia finali na mwenda kubeba kabisa kombe. Bahati nzuri hao watu wanaweka hizo mechi hivyo kama ulivyosema hawapo ndani ya Azam FC. So acha mabaki huko. Azam ina mipango yake na Azam inataka kushinda kila mchezo unaocheza. Yaani Azam haichezi kwa kuchagua mchezo, inataka kushinda kila mchezo unaocheza. Mkikaa kama viongozi wa Azam mkiangalia Yanga hii ya sasa hivi, mnaona kuna uwezekano wa kwenda kufanya jambo? Sijui swali lako lina maana gani hasa, kwa sababu tumekuwa tukifanya na Yanga tangu 2008. Na katika vipindi vyote hivyo zimekuwa za Yanga za kila aina na matokeo yalikuwa ya kila aina. Zaka kazi. Ya, vipi maandalizi yenu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga kwenye kombe la CRDB Sport Cup? Ya, maandalizi yanaendelea vizuri. Tumefika Mwanza leo, tumefika mapema alfajiri, tunapata muda mzuri wa kupumzika, tunafanya mazoezi jioni ya leo. Kwa hiyo hadi sasa hakuna kitu kinachoenda vibaya, na tunatarajia itakuwa hivyo mpaka siku ya mchezo. Kuelekea kwenye huo mchezo, Zaka, mengi yanazungumzwa kuhusiana na ubora wa kikosi cha Azam FC na namna ambavyo ukikutana na timu kubwa huwa wanafanya kazi kubwa kweli kweli, lakini siku za hivi karibuni hamjaibuka na ushindi dhidi ya Yanga. Watu wanaipa nafasi sana Yanga pengine waweza kaibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Ni jibu lipi la watu kuipa nafasi Yanga au nipi ni namba ndio jibu? Unaweza kuanza moja na lingine pia ukalimalizia. Asiwezi kujibu yote. Kuwapa nafasi Yanga hilo jukumu la watu wengine. Mimi sio sehemu ya watu wa nafasi au wanyima nafasi wengine. Hayo ni mambo ya mtaani, ya mashabiki, ya nini, ndo raha ya mchezo utakapokuwa. Wachambuzi na watu wengine. Lakini kimsingi ni kwamba sio Azam ni timu kubwa, Azam mwenyewe ni timu kubwa. Kwa timu kubwa zinapokutana mchezo huwa unakuwa mzuri, hata standard ya mchezo inaongezeka. Hiyo ni kawaida kwenye mpira, sio kitu ambacho kimeanza sasa. Hata wanaoandaa mashindano yoyote kuna baadhi ya mechi huwa wanazipa kategori tofauti. Kuna mechi za kategori A, kategori B hivyo. Kwa hiyo ni hali ya kawaida ya mchezo na ndio nesha yake. Sasa kwa upande wa wachezaji, jinsi ambavyo wewe umekaa nao kuelekea kwenye mchezo, bila shaka ni mchezo mkubwa kwao na matamanio yao ya kuchukua ubingwa wa FA pengine ikoje kwao? Hakuna mchezaji asiyependa kupata taji. Kupata taji ndo jambo ni pinnacle, ni jambo la kufikisha mchezaji kwenye kilele cha mafanikio yako. Kwa hata wachezaji wetu pia wanawaza hivyo, wanataka hivyo na wanajua kwamba ili wapate taji lazima washinde mechi zao kwa mchezo huu. So wanajiandaa na hilo, mwalimu wao anasaidia kufikia lengo hilo, na ndio maana tumekuja mapema, tuko hapa ili tufanikishe hilo. Ukiangalia Zaka kazi siku za hivi karibuni, kama swali ambalo niuliza mara ya kwanza, Azam hajapata matokeo kwa wakikutana na Yanga kwa muda mrefu, zaidi ya michezo kama 5 hivi, na pengine ni kweli. Ngoja kwanza, ni kweli michezo 5? Nakumbuka ni sare nyingi mmezipata na Yanga, na mpaka Yanga kaja kupata ushindi kwenye mashindano ya Muungano. Hapana. Ndio. Hizo ni mechi 2 za msimu huu. Yaani msimu huu tumecheza mechi 3, msimu huu mechi 3. Ndio. 2 za kule Zanzibar, moja Muungano, moja ya Mapinduzi na moja ya ligi. Mechi 3. Msimu uliopita katika mechi 2 kila moja alishinda mechi yake. Sasa sijui wewe umetoa wapi hizo takwimu, lakini kimsingi ni kwamba katika hizo mechi zote unazoona ambazo umetaja, hata ziwe 5, hata ziwe mechi 7, hata ziwe ngapi, hakuna ambaye kamdominate timu zake. Kama unazungumza Azam hajashinda, ni matokeo na kwa sare hivyo na hivyo. Kwa hiyo sio kitu cha yani cha kuweka kwenye akili sana. Na by the way, mambo ya takwimu, historia, rekodi huwa inabaki kwenu nyinyi waandishi. Sio kwa kocha na wachezaji wake. Kocha na wachezaji wake wanapojiandaa na mechi wanajiandaa kwa mchezo huo bila kujali mchezo uliopita kama walishinda au hawakushinda.
so wala haina athari zote kwenye mchezo. Kuna baadhi ya watu wanajaribu kuangalia picha ya mechi mbili kwamba Azam either ashinde FA au ashinde ligi, na pengine kwa hapo ukianzia kwenye FA sasa ndo hapo mnaanzia kwa mmeweka nguvu kwa kiasi gani FA, kwa sababu pia ina kombe mbele moja kwa moja ambalo inawezekana mkaingia fainali na mwenda kubeba kabisa kombe. Bahati nzuri hao watu wanaweka hizo mechi hivyo kama ulivyosema hawapo ndani ya Azam FC, so hacha mabaki huko. Azam ina mipango yake na Azam inataka kushinda kila mchezo unaocheza. Yaani Azam haichezi kwa kuchagua mchezo, inataka kushinda kila mchezo unaocheza. Regardless huo mchezo wa kirafiki, wa mashindano, wa mtoano, wa nini, lakini inataka kushinda tu. As long as Azam inacheza huo mchezo inataka kushinda. Kama mchezo hauna maana ni bora kutocheza. Lakini kama mchezo umeamua kucheza, basi ni kuheshimu mchezo wenyewe, kuwaheshimu mashabiki, kuwaheshimu wanaoandaa huo mchezo na vitu vyote hivyo. Vyombo vya habari vitakao ripoti huo mchezo lazima uwape heshima ya kutosha sana. Kwa hiyo lazima tuingie kwa kutaka kushinda kila mchezo tunaocheza. Lakini kwa upande wa Azam wenyewe umesema kila mchezo una umuhimu sana. Lakini kwa upande wa Azam ukitazama FA kuna sehemu pengine mnaweza kaekea nguvu zaidi. Hapana, sisi tunaweka nguvu kwenye michezo yote. Nimekwambia hata mchezo huo wa kirafiki tunaweka nguvu. Yaani mradi tumeamua kucheza. Kama hauna maana kupunguza nguvu bado tusicheze, tusiharibu hata hizo nguvu ndogo tuzotumia. Yaani hakuna haja ya kutumia nguvu ndogo alafu unasema mchezo hauna maana bado nguvu ndogo. Hiyo nguvu ndogo ungeacha kutumia sehemu nyingine huko mbele. So sisi tukiamua kuingia uwanjani tunaingia kwa nguvu zote tulizo nazo. Sawa. Na kwa namna moja ama nyingine kuna wakati unazungumza na kituo kimoja cha habari ulisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaenda kumaliza mkataba wao kwele msimu huu mwezi wa 8 mwanzoni, na pengine mwezi wa 7 mwanzoni, na pengine sasa kuelekea kwenye mchezo huo haiwezi kuathiri mazingira kama hayo ambapo wachezaji wengi wanakuwa mikataba yao inaelekea kumaliza. Ingekuwa mikataba imesha kuisha ndio ingekuwa athari kwamba wanapo wanacheza sio wachezaji wenu. Hadi sasa ni wachezaji wetu na tunawalipa kama tunavyokubaliana, na wao kazi yao wanatakiwa itumikie klabu kama ambavyo walisaini mikataba yao. Wanajua wao mikataba yao inaisha lini. Kwa kama mkataba bado haujaisha, maana yake yeye bado anaendelea kutumikia Azam FC. Kama ambavyo angetudai kama hatukumlipa. Usingesema kwa sababu mkataba wako unaisha hivi karibuni sasa hatukulipi. Hapana. Lazima tumlipe mpaka mwisho na yeye atumikie mpaka mwisho. Na hakuna zaidi hapo nadhani. Yote katika yote unawaambiaje mashabiki wa Azam? Manake watu wanatarajia makubwa sana kwenye huo mchezo, kwamba Azam kwa quality ambayo ina wachezaji wake inaweza kufanya jambo lolote na mwisho siku ikatengeza historia ya katika jiji la Mwanza kucheza na Yanga na kuibuka pia na ushindi. Swali limekuwa refu sana mpaka kule kuanzia nimesahau. Hebu mashabiki unawaambiaje mashabiki wa Azam FC kuhusiana na kikosi cha Azam ambacho kinaaminika ni kikosi ambacho kina wachezaji mahiri kabisa kuelekea katika mchezo huo? Mashabiki wa Azam FC badala ya kukaa na kutarajia kutoka kwa wachezaji wao, wanatakiwa wao wawe sehemu ya mafanikio. Na sehemu ya mafanikio ni kwenye kutafuta ushindi kwa pamoja. Ushindi hautafutwi na baadhi ya watu kwenye klabu. Watu wote wanaohusika na klabu wanatafuta ushindi. Kila mtu ana nafasi yake kucheza. Lakini mashabiki wana nafasi kubwa sana ya kucheza. Wao ndio wachezaji wa 12. Popote walipo. Kwa wale wanaweza kufika uwanjani, wafike uwanjani siku hiyo, waunge mkono mashabiki wao, wachezaji wao. Wachezaji wakiwa uwanjani na wakaona mashabiki wako jukwani kwa namna yoyote, wakiwa wanashangilia sana, wanawapa nguvu mashabiki na wachezaji. Wakiwa wanaonekana kukata tamaa, wao wanajua kwamba sisi ndio tunaowaangusha. Kwa hiyo tuongeze bidii ili wale watu wasikate tamaa. So kufika kwao uwanjani kuna maana kubwa sana. Kwa uchache sana kukaa na kusubiri wachezaji washinde tushangilie, tutafute ushindi kwa pamoja. Kwa kuanzia kuja uwanjani na kufanya chochote ambacho tunaweza kukifanya kwa sehemu yote ulipo, kwa imani yote tunayonayo, tuweze kupata ushindi. Kwa uchache sana za kazi kwa kumalizia, mkikaa kama viongozi wa Azam mkiangalia Yanga hii ya sasa hivi, mnaona kuna uwezekano wa kwenda kufanya jambo?
Sijui swali lako lina maana gani hasa, kwa sababu tumekuwa tukicheza na Yanga tangu 2008 na katika vipindi vyote hivyo zimekuwa Yanga za kila aina na matokeo yalikuwa ya kila aina. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kipo sasa. Hizi timu zinakutana kila siku, huu nakwambia huu katika msimu huu utakuwa mchezo wa 4. Ndio. Sikukuu hiyo kuja kila siku wala sio nzuri. Ndio maana weekend zipo kila baada ya wiki kunakuja weekend, lakini wewe unapojiandaa na weekend ni tofauti na unapojiandaa na Christmas labda. Kwa mfano Christmas iko mara moja kwa mwaka, maandalizi yake ni tofauti na weekend. Sasa weekend ipo kila wakati, yani baada ya siku 7 imerudi, baada ya siku 5 imerudi kuja weekend. Baada ya siku 5 imerudi weekend. Kwa hiyo sio kitu kipya sana ambacho unaweza kusema unakifugia kibwaya labda. Ni kawaida tu, tunakutana kila siku, tunacheza mechi nyingi sana. Kitu cha pekee ni kwamba hii ni nusu finali. Hicho kitu kikubwa sana. Na nusu finali ni kubwa regardless mpinzani ni nani. Kwa sababu hii mechi ni nusu finali. Hata mpinzani angekuwa sina ni nani huko kwa kina Oscar huko wapi huko Kaliua. Ndio. Bado mechi ingekuwa ina maana kubwa sana kwa sababu ni nusu finali. So heshima kubwa kwa nusu finali. Tunajiandaa kwa kiwango cha nusu finali bila kujali mpinzani ni nani. Basi mimi nikushukuru sana Zaka za Kazi kuungana nasi. Asante sana. Asante sana Zaka za Kazi. Naam, tulikuwa napiga maneno na Zaka za Kazi kuweza kuzungumzia kuelekea katika mchezo wa nusu finali ambao unaenda kupigwa pale Mwanza katika dimba la CCM Kirumba, Young Africans wakikipiga na Azam FC. Kazungumza mengi sana. Historia inazungumzwa kuhusiana na namna ambavyo Azam wakikutana na Yanga, lakini Mangi yanazungumza pia maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo yanawekewa kipaumbele kutokana na ukubwa wa mchezo wenyewe, kama ambavyo umemsikia Zaka za Kazi. Nini ambacho kitatokea? Mimi naitwa Lugano Izala. Asante sana kwa kuungana nasi kutoka mwanzo mpaka sasa. Mambo yanaendelea kuwa mazuri sana. Subscribe channel hii kama unataka kwa mwanafamilia wa kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo, basi ni vema pia ukajiunga kufahamu taarifa ambazo zinakuwa zinakujia kila wakati na kila wasaa kuhusiana na Azam FC, kuhusiana na Young Africans, lakini Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union wakiwa katika finali. Pia tutakuendelea kukupa taarifa kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Mpaka wakati mwingine, mimi nikushukuru. Chao.